right. Asante sana. Wana Bangkok Film Videos wanakuletia picha The Kick Company. The Kick Company. Title la horror cinema. Na moja kwa moja tunakuingilia hadi kule upande wa Korea sasa. Tunakuingilia moja kwa moja hadi kule basi bila shaka paro kipenda upande wa Korea. Endapo kuna mashindano fulani ambayo alikuwa anaendelea ambapo hapa basi ni mashindano ya taekwondo. Ilikuwa ni baina hapa basi bila shaka paro ya inchi tofauti tofauti. Na kuna walikuwa wamekuja kuwakilisha Korea ikiwemo hapa basi bila shaka pale manze fulani kwa jina la Monasu, harikadharikibishi na boyfriend yake kwa jina la Jack To. Monasu na Jack Tu walikuwa wamekuja kuwakilisha nchi ya Korea. Monaso akandie huyo sasa. Monaso. Wiwi. Na asante sana. Akaipuka kuwa mshindi Mona. Asante sana. Mona akaipuka kuwa mshindi sara kama hiyo. Na kisha sasa akaingia ukipenda hapa basi Jack To. Jack To ni boyfriend yake. Lakini kumbe Jack To aligongwa mguu. Cheki maneno. Akaumia mguu sasa. Makusha. Arigongwa mguu kaumia. Na unasikia sasa haya ni mashindano basi ambayo inabidi aweze kutumia mguu wake. Ulolo yaye. Ni mashindano ya kimataifa. Ni mashindano ambao wamekuja rasmi kibisha kuwakilisha taekwondo hapa basi, yani kuwakilisha nchi ya Korea. Wa Ashalala. Wanawakilisha Korea. Wanaakilisha nchi ya Korea. Lakini amepigwa hapa basi, ameumia mguu. Oye, hapa basi wa Faransa wanaendelea kupata pointi. Mwanzo unasikia inchi ziko mingi kuja hapa basi kwa mashindano ya taekwondo chocho. Inchi ziko mingi. Ma anasturiwa. Inda. Spring round up kick. Wekwa chini. Spring round up kick. Oho, imodhuri wa koi. Mwanzo wake hapa basi kwa jina la Mona. Mona ndiye anashtuka, lakini all in all hapa basi alishindwa mwanzo. Asiye kubare kushindwa sio mshindani. Umeona? Asiye kubare kushindwa sio mshindani. Wala la yaye. Kwa hivyo alikubare kushindwa basi, ni kama nivyo hivyo. Mpenzi wake Mona ameshinda. Lakini Jack To ameshindwa. Walala yaye. Kwa hivyo aramcheki mpenzi wake akichukua mkono juu akidai hapa basi I won. Lakini yeye mwenyewe basi amepoteza. Richa na kwa basi ameumia mguu. Amepoteza kwa zile pigano sasa. Ameshindwa woi. Lakini ndivyo hivyo hapa basi, ni vizuri kuwa wewe ni mshindi na bibi yako na mshindi. Lakini this time aridodokwa na machozi, kisha na maana mpenzi wake basi ameweza akuipuka kuwa mshindi na yeye akashindwa. The Kick ndio title la hili sinema, yani Iteke. Alright, 20 years later, baada ya miaka 20, na tunachoma kwa upande wa Korea Bishi, na tunakuingiria moja kwa moja hadi upande wa Bangkok, Thailand. Baada ya miaka 20, Jack To alishamuoa tayari hapa basi Mona. Na baada hapa basi ya kumuoa Mona, wakakuja upande wa kami upande wa Bangkok, Thailand, na wakaweza kuzaa watoto kadha wa kadha. Kati ya watoto ni kwemo jamaa restarin kwenye sinema kwa jina la Tai Yang. Hari kadhalika basi kuna kare kadogo zaidi kwa jina la Tai Pong. Hari kadhalika bishi kuna manzi kwa jina la Tai Mi. Wote ni watoto wao hapa basi bila shaka pale ule Jack To wakiwa na Mona. Alright. Na wameishi kuwa train na kuwafunza martial art siku nenda siku rudi. Mana. Wameishi kuwafunza. Sasa Tai Yang ndiye mkubwa, na analazimishwa kusoma martial art na kuwa moja kati ya watu ambao ni wadedri zaidi. Analazimishwa huko basi, Jack To anamwambia hii sio kuulizwa, lazima usome taekwondo, lazima uweze kuwa mdedri. Na juwende mkubwa kwa watoto wangu, lazima uwe mdedri kuniliko, lazima uwe mdedri kuliko hata hapa basi bila shaka pale sister yako Taimi. Lazima hapa basi bila shaka uwe mdedri kuliko mamako Monaso. Lazima ufanye mazoezi. Mwanzo sasa huyu mudhe naye ni wale wadhe wakali, design ya watu wa Mau Mau. Sheria zote za taekwondo wanafunzwa kila kitu. Wa mwanzo siku nenda siku rudi wanafunzwa martial art, na hapa ni upande wa Thailand. Lakini sasa na
haya mona huyu anakuwa wazimu mwanzo hata akiingia jikoni kupika msosi anapika msosi kutumia hapa basi mashorat mwanzo unasikia mwaka nenda mwaka rudi ameisha sabra shikafara kujifunza mashorat irigo karati dania wewe motu wagi manawaga no wa sharara matube kumbe wana hoteli cheki maneno starfish samaki anaivunjwa na mikono star kama hiyo ni mama ndio lakini ni umeme ni mama ndio lakini ni waya ya umeme nani wana hoteli hapo pano wa Bangkok Thailand wa shalala sasa hapa ni jikoni kwa lile hoteli shasha hapa ni jikoni kwa lile hoteli nani wae kupika msosi na tumia mashorata tayang idio nehu santa sana kisha na yeye ndiye huyo sasa naye anauzaga hapa anapenda sana muziki idio nehu idio nehu wewe santa sana sasa wa Thailand wanapenda sana basi bila shaka pare msosi lakini huyo jamaa wetu tayang anakuwa gani hasara mwanzo anafanya fanya kazi kwa hoteli ya mamake na kisha hatimaye anajificha anaenda kufanya kazi ya kuosha ndovu yani kama venye kuna kwa na kazi ya kuosha gari, kuosha pikipiki na kadhalika anaosha kandovu. Mwanzo hapa na hapo basi kuna jamaa kwa jina la Khan. Khan anakuja kutumbuiza watu kutumia hapa basi bila shaka pare ndovu. Unaona? Hilo hapa ni Bangkok Thailand. Amefunza ndovu yake kwenda chini kwa chini, chini kwa chini. Chini. Wewe habara machezo. Ashanala. Huyu sasa ni Khan. Khan ewebe dumbului du na ni ndovu nani? Chutaki nye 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 Mukireta nye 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 Fimbo chapa wewe na ni ndovu shasha sasa anatumia hapa basi bila shaka pale yule ndovu kupata riziki yule Khan na ni anko yake jamaa wetu Tayang na Tayang anakujaga kuiosha ili apate hapa basi pesa kiasi hii ndovu kuna stani nataka kuifunza sasa kume jamaa kuna competition inaendaga za muziki na hataki watu wajue sasa alichomoka design kama hiyo woyo ndio huyo Tayang akachomoka sasa naye Jackto alikuja kutoa Tayang ida kura niko gadhira we kan nini mbaya nini tutikiri haa na mwanake no story mnakula story na nani na Tayang ako kenogo alishaenda tunakina story na jogu ya maini wako hapa basi alikuwa nadhani bado Tayang kwa mtaa mwanzo Tayang anajifunza kwenda basi bila shaka pale kufanya muziki kinyume na mapenzi ya babake mwanzo babake anataka tu watu wajifunze mashorata ala lakini wako hapa Irigari hiyo ndiyo makosa ambayo iko arazo nyowe hizi wako hapa Irigari huyu jamaa wetu Jackto bibi yake Mona kijana wake hapa basi Tayang kijana yake mdogo basi bila shaka pare kwa jina la Taipo haraka darakibishi na bintie kwa jina la Taimi wote wako hapa upande wa Bangkok Thailand Irigari yani hawana idhini hawana vibali za kuishi na kupolea hapa upande wa Bangkok Thailand wa kumbe na jamaa wetu anakujaga hapa basi kwa mashindano ya muziki mwanzo kama kuna kitu ambacho basi kinakuwa kimemuingia kwa akili ni muziki Richa na kwa babake anataka yeye akuje kwa basi mashonat expert lakini yeye anapenda sana hapa basi bila shaka paro kipenda muziki anapenda muziki sana kwa hivyo kuna mashindano fulani ambayo yanaendelea ara za nyawe hizi unaona kuna mashindano ambayo yanaendelea ara za nyawe hizi ya Kane Project kama vile kunakuwa na Tasker Project sasa hapa kuna Kane Project Kane Adikiroche Project kama vile kuna kuaga na Tasker Project sasa hapa kuna Kane Adikiroche Project all the same Adwakihara Special Project alright sasa hapa basi kuna mashindano ambayo yanaendelea ara zenye hizi na jamaa wetu amejiandikisha cheki maneno wewe are kuingilia sasa anapenda sana kudansa nimekuambia ni kama venye kuna kuaga hapa basi na Tasker Project sasa hii ni Kane Adikiroche Ogezaling wa Kihara Project wawe Kane Adikiroche obvious Adi wa Kihara Project sasa Kanamba Special Project sasa kuna mashindano ya ina frani ya mziki yanaendelea ara zenye hizo right. Wakati huo huo kumbe kuna uswadi moja wenye gharama ama wenye dhamana sana uswadi unajulikana kama vile the sword of Chris of Kings sword of Chris of Kings hapa basi inasemekana itakuja kuletwa upande wa Bangkok Thailand na kulu upande wa Korea
kuna jangili moja ambaye ni mtitri zaidi, jitu kwa jina na Peter King. Lenyewe ndilo hilo liko upande basi bila shaka pale wa Korea, na nimepata habari kwamba na kwetu uswadi kwa jina na Sword of Chris of King utakuja kuwa hapa basi bila shaka pale upande wa Bangkok, Thailand, na ule uswadi una dhamani ya American dollar 30 million. Sasa Peter King alitarisha kikosi chake cha kimagaidi kielekea kurasa bila shaka pale upande wa Bangkok, Thailand. Shasha kuka kwa nini anataka Sword of Chris of King? You're the Peter King, shasha. Sasa naye huyu mudhe wetu Jack Tor. Jack Tor hapa basi bila shaka pale ameshafungua shule la taekwondo. Amefungua shule la taekwondo. Mbali na kufunza watoto wake taekwondo, ako na shule la taekwondo, na hapa basi ndipo napata riziki. Why? Ulao tanda ya nangyo. Lao chani pala. Tina te toye. Oyang kamai tu. Lao tong rong rong. Anaendelea kuwafunza. Haro to haro tu. Haro neje mano. Wamechoka. Wololo ya ye. Yani wanafunzwa namna basi ya taekwondo. Sasa ajabu ni kuwa bibi yake anakuwa mashorat. Malipo. Si umefunza watu negera. Mona, mona pia yeye ni mdedri. Sa mona alimwambia wewe ndiye bwana wangu na umetoka kudhukuma pesa. Dalila, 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 dalila. Chapa faster, wekelea hapa. Hai wewe, si hata uko na yako ya hoteli. Ndiye kuna mmoja nyomwe. Ndiye kuna, ndiye kode. Haya wewe. Wekelea, mtazamaji hakuna kitu baya kama kuolewa na mtu ama kuoa mtu ambaye anajua mashorat. Wewe? Ya Roviani, leta pesa. Gai ni sole. Na sasa huyu, imagine sasa huyu ni mwalimu wa mashorat. Imagine kama ni jukopai kama wewe. Mshutaki. Wekerea do. Mshahara yenye umelipwa wekerea hapa. Goja kidogo. Hati goja kidogo. Ayae, unalipatia pesa ama unipati? Gai. Na ni imagine mtu kwa unajua watu wengi wanashida wakiuliza, kwa nini DJ Afro waliwachana na Cynthia Ruthrock? Ni mambo kama hii. Ni mambo kama hii. Unawako kitishwa mshahara. Sasa hii familia yake Jack Tor ni wazimu. Mwanzo check. Washarala huyo sasa ni typo. Abana machizo. Typo. Mtoto wake Jack Tor. Abana machizo. Why? Ni kadogo lakini abana machizo. Huh? Kama haka kanaweza kuja kwa video kama hii ya ole tagawisi. Huh? Kakiigia kwa hii video ole tagawisi kaseme akata lipi? Akata lipa. Oletangawizi ataokotwa Kajiado akiwa ametoroka. Huyu oletangawizi atoke bio aokotwa Kajiado. Alright. Hebu tuchomoke raizo tukuje kupata manzi mwingine basi kwa jina la Suwawa. Suwawa. Wae. Huyu na yeye ni umeme. Suwawa alikuwa kwenye shughuli zake baza kucheza kadanda stara kama hiyo, akacheki upande mwingine basi na kijana wetu Tai Young akapita design kama hiyo. Manzi jina lake ni Suwawa. Pia atakwenda na makubwa kwenye horror cinema. Suwawa. Asante sana. Suwa wa sasa. Alright. Ebu hapa basi kumbe na wale kwa memo kuchapa roundi. Ukipenda hapa basi bila shaka pale yule mdhe wetu Jack Tor wako pamoja hasa bila shaka pale na Mona, Bibi Hari kadhalika Rishi na kijana wao kwa jina la Typo. Yule kijana mdogo shasha. Wow. Ule mbona kutambaa stare kama hiyo? Ile wao ni mahasara zaidi. Rucha na kwa basi wao ni Makorean. Ningependa ujue vizuri zaidi. Wao ni Makorean. They are Koreans but wako hapo pande wa Bangkok, Thailand. Shasha. Wa, kumbe uswadi ulifika. Sword of the Chris of Kings. Yeah. Uswadi wenyewe umeweza kufika hapa basi bila shaka pale upande wa Bangkok, Thailand. Na unasikia Peter King anataka kunyakua. Cheki maneno. Peter King anataka kunyakua. Cheki maneno. Sasa alituma watu wake wakakuja wakajifanya nini? Ati wao ndio wanapokea ule uswadi. Watu wake ndio hawa. Hawa ni magaidi sasa. Na hawa nao ni security officers. Cheki, hawa ni magaidi hawa. Wakajifanya sasa ati wao ndio wanafaa kupatiwa ule uswadi. Lakini security officers kucheki hawa watu wako nai. Hawa watu ni Makoreans. Sio wanathai. Waka waanda. Munafikiria mnaweza tuibia uraisi hivyo? Munafikiria mnaweza tuibia uraisi namna hiyo? Lakini sasa amevalia miwani ni magaidi wake Peter King. Hawa nao wenye wamekuja na ile bidhaa ni security officers. Security officers walianzwa. Walionwa wao. Maskini wa Mungu. Operation mission ilikuwa ni kunyakua na kuiba hapa basi Sword of Chris of Kings. Uswadi ukachukuru na magaidi wake asa Peter King.
kisha wakatoa zile bidhaa za security stara kama hiyo, na kisha wakaamua sasa kutambuka na uroswadi. Sasa hawa ni majengili na ambao ni tisho na magaidi wake sasa bila shaka para Peter King, na tayari Peter King alikuwa anazanyoiza kijifanya sasa ati mmoja kati watu wamekuja kunyonea mashorati. Lakini Peter King mwenyewe michoni yake alikuwa kuja anazanyoiza basi na kisha kunya kwa uroswadi. Mwanzo nasikia uko na dhamana ya 30 million American dollars za washanala wololo yaye. Sasa hapa basi jamaa wetu ama hapa basi bila shaka para magaidi wakaamua kutamburuka. Naona magaidi wakaamua kutamburuka. Mwanzo Peter King alikuwa amejifanya acha amekuja na shule lake ya martial art kufanya exhibition. Punde sipunde magaidi wake Peter King ndio hawa na tayari uswadi wako nao. Tayari uswadi wako nao mikononi tayari. Chukua maneno. Na hapa wako na getaway car. Huyu sasa gaidi, huyo jangili ndiye sasa ako na ile getaway car. Gari yenye inagojea Peter King wahepe shusha. Gari yenye inagojea Peter King wahepe. Haya, mzee wetu Jack Tona yeye ndio huyu wakiwa namuona haraka darakibishi na typo mtoto wao. Kumbe naye jamaa wetu alikuwa kivyake. Tai Young alikuwa kivyake, yeye anaenda hapa basi kwa shughuli zake za muziki. Kidogo hivi mamake akamuona. Na mamake ni mnoma anamgongaga kama drama za jeshi la wokovu. Tai Young. Hajasikia? Bebe. Domboroi. Domboro wa domboro. Wewe. Washalala. Wolola yaye. Mama akachomoka. Mwanza amemwona Tai Young. Huko naye Taipo amelala. Kisha magaidi wakamletea sasa bila shaka para Peter King ule uswadi sasa. Sword of the Chris of Kings. Uswadi mwenyewe ndio huo sasa. Sword of the Chris of Kings. Sword of the Chris of Kings. Uswadi wenyewe uko arazo nyewe hizo sasa. Washalala. Wolola yaye. Check maneno. Sasa akipita stari hii walipitana na magaidi akagonga uswadi ukaanguka. Tai Young. Oh sorry, rekea guaira. Kwenda kuchukua aliwekelewa mateke. Na akaona ule uswadi. Jamaa wetu shasha. Kai, mimi sikuwa na ubaya bwana. Nilikuwa tu nimeangusha mizigo yako, nilikuwa nataka kuchukua. Kai, kado mwanangu si baa gere kodi kwisi. Haya. Kimani udhuri muiro. Ndiye sasa getaway card yako nayo. Kimani udhuri muiro. Kwenda kurudisha gari nyuma ikagonga yake Jackto. Jackto akakuja. Eh, bas. Sio ni girimo kwaja. We. Kimani udhuri muiro. Lipa. Umegonga gari yangu. Kimani udhuri muiro. Wewe. Kimani udhuri muiro. Kumbe na jamaa kaona kwa runinga ati magaidi tayari wameiba uswadi wa Chris, the sword of Chris of Kings umeibiwa. Jamaa yetu akakumbuka aliona ule uswadi. Nao magaidi samaona tu saa hii bash. Akaamua kuwafuata. Tai Young shasha. Kama ni udhuri mwiro. Akamgonga Jackto. Akamgonga Jackto. Hapa basi nao wana polisi wakaingia. Wana polisi kuingia. Bibi yake na ashaingia. Sasa hapa basi Peter King kufika akaona polisi. Kwa hivyo hangeenda kwa ile geta weka. Akaamua kuchomoka. Mwiro naye akakasirika, akagonga ile gari tena. Mwanzo ameona basi mdozi wake. Ah, mama akajam sasa. Na kama kuna mama anakasirikaga haraka, sasa ni huyu Mona alikasirika kama kwa tawana magaidi mpaka kasahau bwanake. Mpaka udha gari tuna na igoro. Alichoma jamaa unataka kuniwacha mpaka mimi mwenyewe. Sasa mama amejam. Neke mokoro. Washalala. Okay, hapa inaonekana kuna watu wamegongana na kicha wakatorozana. Sasa hatujui kitu gani na kuendelea hapa. Naye kijana wetu ndiye huyu. Nyinyi nasikia mumeiba ya. Bas, niko na nyinyi bampa to bampa shasha. Wa, na Tai Young hajui ni akina nani anafuata. Uchungi sana Tai Young. Mwanzo nakwambia wewe, hujui ni akina nani unafuata nani. Wa, Tai Young shasha. Aya kiroa ya isi. Zubaisho na magaidi. Oh, soleni. Wako kwa escalator shasha. Hawa ni wezi. Haambi mtu, nelua, yeye ni mkorean na hapa ni upande wa Thailand. Na yeye ni mkoreana. Mamake naye ndiye huyu. Babake naye ndiye huyu. Sasa mamake amekasirika mara tano ya venye ambavyo babake amekasirika. Hataki kujua kama ni BMW anaipeleka kuipeleka. Hataki kujua kama ni Mercedes Benz. Dangamanya. Wewe! Mama ana machungu sasa. Itakuwaje ugonge dinga langu na kisha utambruke? Haiwezekani. Magaidi. Tai Young anajua hawa ndio wameiba. Lazima wafuate. Cheki maneno. Wa Tai Young shasha. Mbio. Tai Young hataki kucheka na mtu. Hiyo ndio mrasho kia wasiya. Kuiba? Never. Mwibi alafu mchomoke. Hicho ni kitu ambacho hakitatendeka. Amekataa Tai Young shasha.
amekataa abadan katana. Mama alikuja akafungia lile dinga. We! Kimani dhulimo hilo uma. Dhulio dhulio sio dhulagia. Ukae hapa na usitoke. Na jamaa wetu alikuja sasa akaanza magaidi. Leta hii kidogo. Nikimwake hii ya vavarai. Atatoya patwa moja. Kitanzi. Manzi wakijengiri shasha. Mama Senero. Kale haya. Na majengiri wanaenda kama hakuna kitu wamefanya. Tayang anakuingilia. Tayang na wale majengiri shasha. Tayang na wale majengiri. Chekimaninu. Tayang anataka hiyo Sword of Chris of Kings. Huo ndio kitu ambacho anataka. Kimani udhuri mwiro. Unagonga gari yangu na unajifanya hakuna kitu umefanya eh. We umori. Sasa gaide rudi cha dinga revash. Akaigonga. Akaivuruta mpaka upande mwingine. Mama akiwa ndani na kijana. Ai, chungeni kutupo baharini. Chungeni kutupo baharini. Mudhe akaona wewe. Kaijikiria njaga kiara na goku nuno. Kaijikiria. Kwani ni make Jack Carl Eaton? Eh? Ni make Jack Carl Eaton. Kijana wetu na yeye. But anabishana na wale majangili kwa Kimansuru sasa. Wa. Tayang. Kumbe sistake akapita hapa akaona Taimi. Wewe unapiga brodhangu. Taimi ara kuingilia. Cheki. Taimi ndio huyu sasa. Eh? Brasserie. Hala, munapiga bro. Kamutago kiona mwaki, mutaona moto. Akaweka bag chini. Twende shasha. Munapiga bro. Kitanze shasha. Cheki. Brother na sister. Na kikosi cha kimagaidi shasha. Moja, mbili, tatu. Asante sana. Yuwaitua time me. Na danga manya. Raya. Mudha na yenda niya dinga faster faster. Jaribu kuamusha mama. Wewe. My dear dinger. Right on time, wana polisi. Wana polisi waka kuingiria. Cheki maneno. Jengiri. Akahepa. Fuata huyo, fuata huyo. Atunasema kufuata, kufuata kitu gani? Mimi inafikaga pahali ati nitakimbia mbio hiyo mambo ya kukimbia mbio sitakagi. Sitakagi mambo ya kukimbia mbio, mimi nataka kupumzika. Nashika mtu likuwa nimekaa chini. Wakati huo. Tayang. Time me. Wah. Time me shasha. Jengiri akajam. Akachomwa ule uswadi. Chunga sana kidogo kijana. Santa sana Tayanga. Tayang na Taimi. Sasa wavamia mduzi kamini waki majengili. Mr. Peter King. Uswadi ukagongwa. Ukawekwa kando. Cheki. Wa. Tayang. Tayang. Akagonga gaidi akavunja damu. Kwanza uswadi bado amekamata. Haya. Ukada atiadha kami. Paka Tayanga kaanza kushtuka sasa. Venye jengili amekasirika. Chunga. Chunga. Huyu sasa ni umeme. Chunga sana kijana wetu. Chunga bana. Huyu jengili na kuwaga umeme. Chunga kijana. Paka uswadi kando. Asante sana. Kwenda kumalizia kijana. Right on time. Gida nani hawa wanapigana pigana? Gida nani wanapigana pigana hapo? Ibuzi mameni. Sitataki kuimbia. Tunataka kukamata mtu. Sasa ikabiri jengili awache uswadi. Mwanzo wana polisi ndio wanakuja. Zimama, zimama hapo, zimama hapo. Hatutaki kukimbizana na mtu zizi. Tunataka kukamata mtu aguwa amekaa chini. We uishi na mimi niishi. But one day, one time, in one way or the other, you will regret about it. Sasa, alishonwa pahali alikatwa. Jengili amekasirika mbaya mbovu. Okaduma. Sasa, mimi ni daktari na kushona ndio upone. Kisha kwa runinga ikawa sasa ni sifa kwa the Korean family. Nasemekana basi hii familia ya Korea. Zaidi kwanza basi ya Tae Young na Tae Mi wameokoa ule uswadi ambao basi magaidi walikuwa wanajaribu kuiba. Vikasemekana sasa mpaka serikali imepatia hii familia ya Kikorea nafasi ya kuentertain watu wakati watu wanajionea ule uswadi. Wa, walipewa sifa sana kwa sababu ya kuokoa ule uswadi. Mwanzo ile wa gaidi ambaye gaidi mwenye angehepa na ule na wao na ile gari alizuiliwa na kina Jackto. Naye Tae Young na Tae Mi wakawavamia. Kwa hivyo ikasemekana ile family imefanya kitendo mzuri zaidi na serikali imeipatia nafasi ya ku entertain watu wakati
wakujionea ule uswadi. Mwanzo ule uswadi kwa Bangkok, Thailand, na mamilioni ya watu yanakuja kujionea ule uswadi. Ebu turudi sasa manyumbani kwa kina Taiyang nyakati za usiku usiku. Taiyang anaendaka kucheza mziki, kisha anarudi nyumbani usiku usiku. Cheki, sasa ni usiku na amekuja pole pole zaidi, hata akiwa ametoa viatu ili mamake asisikie. Ili mamake asisikie. Cheki, amekuja akiwa amevua viatu ili mamake asisikie. Kwenda kuchomoka dadake naye wakati anaenda kubrush. Nyamaza, sitaki maadhi asikie. Mama, mami yanaende roka kaima dororo. Mami huyo ni wakati anakuja ametoka kusurura. Kanguza vitu kisha mpira ikaenda kwa nyumba ya bedroom ya baba yao. Madhe akachomoka kitchen na machungu sasa. Mamini sorry. Mamini sorry. Umetoka wapi usiku? Umabororo. Ugadhi bororo. Zero sasa vita si ati ukae uchapwe. Ni sasa vita unapigwa ni taikuodo. Kwa hene kuchomoka babake. Neko ira nema. Ha? Sasa alipatiwa punishment ya mazoezi. Cheki. Jo kukuja usiku. Alipatiwa punishment ya mazoezi. Kwa naambiwa come on. The flying spring kick. Wapi? Unaona bororo siyaku? Unaona? Unaona venye kuna ujinga? Flying spring kick. Hata uwezi. Usiku ni kusurura, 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 kusurura. Huh? Come on. The flying spring kick. Wapi? Uwe muru kanawe kirato we. We ni mtu ama ni kiatu? We ni mtu ama ni garbage? Ha? Kila siku nakwambia fanya mazoezi, badala kufanya mazoezi ni kwenda tu kusurura, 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 kusurura. Aibu gani unataka kuleta kwa hii familia? Mudholi yoyo. Mudholi ni stash. Ndewa nomu chungu katunde? Kato nomu mikuronde? Alright, kama venye ambavyo serikali ya Thailand iliweza kuagiza, hii familia ya Korea itakuwa ina entertain watu wakati wa hapa basi bila shaka pale wa watu kujionea exhibition ya ule uswadi wa yani Sword of Chris of Kings. Ikawa wanakujaga kucheza michezo za kuigiza na kuonesha na hapa basi teknika za hapa basi taekwondo. Yote ni katika hali basi ya michezo ya kuigiza. Asante sana. Kijana wetu. Inua, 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 inua. Haune gogo da. Inda kisha anapasua sare kama hiyo. Taipo. Ni kwa nini? No. Ni wazimu. Ni kadogo ndiyo lakini ni wazimu. The Korean family. Baby. Anakujaga wote familia mzima. Kisha sasa ni Jackto. Hii ni michezo ya kuigiza. Na rasmi kabisa wameruhusiwa na serikali kuwa kifanya ile exhibition. Walala. Washa nada. Washa moto kisha. Watu wanajionea inda. Anataka kupasua. Inda ikakataa kupasuka. Kidogo kichwa kashika moto. Yayaye mbona ni uraya ni uraya ni uraya. Haya kai boy mwana wene. Mwana wene. Ai. Ungua kichwa. Pimwa moto. Masani akia. Watu wakatamburuka watai kuona mtu akikufa. Hivyo ndivyo wanajipa riziki. Siku nenda, siku rudi. Mr. Jackto, hivyo ndivyo ambavyo hapa basi bila shaka para napatiaga familia yake chakula, lakini kila mtu lazima participate. Ikiwemo jamaa wetu Taiyang, ikiwemo kada kadogo kwa jina la Taipo, ikiwemo hapa basi yule manze kwa jina la Taimi, harikadhara kabishi na yeye Jackto na bibi yake Mona. Lakini kuja kufika nyumbani na nyakati ni za usiku usiku, walistukia nini? Kikosi cha kimagaidi sasa kimwagujia vibaya zaidi. Kimetumwa na Peter King ili wao walizuia wasipate ule uswadi. Kidogo majangili wakawanza mani nyumbani shasha. Ni nyumbani. Taiyang, Taipong, Taimi, Mona wakawanza majangili shasha. Cheki. Shanada. Santa. Taiyang. Jackto. Upande wa nje Jackto. Shanada. Jackto fa
faster faster kuingia kuropana na cheki sasa kwanza kare kadogo kare kadogo ni kani ni noka hii ni moto ni moto mlango umefungwa tafuta para basi bila shaka para ataweza kuingia kuropana na alishata makagale inda kisha taka taka asante sana kisha kumalizwa na tayangu na kitu mahole wea bodi wea hitha wea kwa ndo kajifiche ni kadogo lakini ni umeme ni kadogo lakini umeme faster faster basi bila shaka para na jack toa shaku ingira faster faster na tayangu kwenda kusaidia mamake jack toa upande mwingine mama mama wakiwa na time time na muona mamake mane twende kidogo mamake baki upande wa nyuma kidogo hivi akachukuliwa na masenari wow time jitu wapi mimi ni ile mevaya nasikia ile mevaya kivisa mimi ni ile mevaya kivisa ile mevaya kivisa jamaa wetu wa sabra shaka pare tayang alipatana na masenari mwingine cheki masenari sasa huyu ni masenari cheki wa huyu ni moru pata muja santa sana mona mazidi besi bila shaka pare taimi wa lakini hili ni jitu taimi na mamake kabidhina na ure jangili jakto jakto inda inda wewe jakto shasha wae taimi na mamake taimi na mamake yani mona jaribu kumangana na lile jitu likaumwa na starfish kumwa na starfish mama pata moja santa sana taimi chukua maridadi masinare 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 kitu gani why wow ala kijana mwetu nyongwa taiyang lakini right on time wana police wakakuingilia cheki maneno kijana wetu amenyongwa na kuwekelewa mbaya mbovu wakati majangili kama vile mao na mama senior wakati walipata habari kwa maana kuitia sabra shaka para wana police wanakuingilia wakaamua kuhepa hao sasa ni wale mama senior wabaya zaidi Taiyang tigio kidende ya mahende kumekuja wale wabaya sasa wana polisi wale kuingilia huko Peter King ametuma na hawa watu wavamiwe mwanzo warizuia sipate uruswadi naye ameapa basi watakuja kupenda ameapa watakuja kupenda ala sasa wacha polisi nao wakuje Uncle Canary kuingilia okay inaonekana hii watu wanakaa hapa hata hawana kibali hebu kwanza watoe vitambulisho sitaki kujua venye serikali inapelekana na wao mimi niko hapa nataka hebu toeni kitambulisho na cheti cha kuonekana mko hapa atege baadhi sasa yeye ndio amekaa sana Thailand kan aliamua kubonga na huyo mwana polisi okay mimi nataka tu kupata kitambulisho na makaratasi ya kuonekana mnaka hapa ajaje yeye hapana kushtuka nini tanitahado hii mambo okay hebu toa makaratasi ya watu ule mkubwa kuraga 3000 oh gumbe hawa watu wako na makaratasi mimi sasa mimi niko nayo na nasimamia hawa alafu sasa ukikura 1000, 2000, 3000 sasa ni kama hiyo ni makaratasi okay okay bye bye netokwa netokwa lia okay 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 netokwa lia netokwa lia bye walitetewa sasa hata badala wapate usaidizi walitetewa hapa basi na kana sasa kumbe na jamaa wetu walipata habari kwamba na kuwa eti ile Kane Adikiroche plus Wakihara special project itampatia nafasi ya kuendelea hapa basi na kariera yake ya muziki. Sasa alienjoy santa sana mwanzo ataenda sasa kwenye semi finals wewe mwanzo amekuwa akienda siku nenda siku rudi lakini sasa hapa nyumbani hakika kumetokea taabu mwanzo kweli kabisa kabisa ni wazi kabisa kuna ugomvi baina ya hii familia na majangili shasha ndio ni wazi kabisa hakika ugomvi umechomoka baina ya hii familia na magaidi sasa wakati ambapo Taiyang alikuja kuambia babake kwamba anakuja nataka kwenda kucheza muziki ilikuwa sasa hapa basi ni kitanzi mwanzo babake hataki story kusikia kuhusu muziki anataka kujua venye ambavyo hii familia itakaa kwa amani Taiyang ndiye mkubwa kwa hivyo anafaa kuwa kwa mstari wa kwanza kabisa kuhakikisha hapa basi usalama wa familia wa dadake haswa zaidi mpaka na kijana wao mdogo Rutikano basi pamoja na mamake usalama uko tayari na kila kitu kiko seti kabisa kwa hivyo Richard anakuwa alimwelezea babake story kuhusu muziki lakini babake alimwambia never
Huu sio wakati wa mziki, huu ni wakati wa kujua vinyamba vya tutaweza kuishi. Mwanzo wa maisha yetu imo hatarini, na inaka kikosi ambacho tunakabidhiana nacho ni kikosi na ambacho bisi ni kidiadri zaidi, tena kikosi cha kimagaidi. Hago shipungal hagesseyo? Ye. Hamen del ko aniyo? Morul. Tone idunji monji? Hamen del ko aniyo? Jongmalinya? Ye. Jowa. Aling'ang'ana kudai venye ambavyo napenda ura mziki. Lakini Rembo hapa basi nimekubali mziki utacheza ndiyo. Lakini sio saa huu. Huu sio wakati wa kufikiria kuhusu mziki. Huu ni wakati wa wewe na dadako na mtoto ule mwingine. Muweze kuchomoka ardhi zenye wizi. Mwende mjifiche pahali pengine. Hadi tujue nia ya hawa magaidi ndio nini. Na ikawa basi ndivyo hivyo. Manzi wetu Taimi, kijana wetu Tai Young, alikadharikabishi na kijana yule mdogo zaidi basi Tai Po, wote walitayarishwa stara kama hiyo, na kisha wakambo razima wahepeshwa arazo nyewe hizi na huyu mdhee kwa jina na Anko Kana, awahepeshwe na wachomwe arazo nyewe hizi, atafutie pare mapo wataweza kuishi, wakijificha, ini kukua maisha yao mwanzo kabisa maisha yao imo hatarini. Basi Jackton wakiwa na Mona So waliweza kuacha. Mona na Jackton waliweza kuwaaga watoto wao. Lazima wapelekwe pale basi wafichwe pale mapo magaidi waweze wakajua. Huku naye kijana wetu Tai Po anapenda sana basi kucheza nini? Kucheza video game ambayo inamuonesha hapa basi venye ambavyo makombora uaga zinateguriwa na kadhalika. Unaona? Nakuja natoa hiyo waya. Boom. Unaona? Sasa anakuja anajua ni waya gani sasa. Kijana kupitia hapa basi ile give game anajua ni waya gani unafaa kuchomoa kombora lisiripuke. Sasa walikuta kuuliza Anko Kan, tunaenda wapi? Taimia kaambua ninaenda kuwafunza, naenda kuwapeleka kuongeza training. Sasa wewe ni master, kaita kile muru mononie. Unaenda kutufunza? Sasa unasemanga ati baba yako ni mwalimu. Mi vita hata naonaga kwanza napumzika dikoragi adu. Mimi ni mnoma sana. Na sasa nawapeleka pale ambapo nitawatrain. Nitawatrain mkuje kujua vita zaidi ya venye ambavyo mnajua. Pale ambapo wanapelekwa ni kwa buga la wanyama. Walichukuliwa na wakapelekwa hapa basi moja kwa moja hadi kwa buga la wanyama. Wakaambiwa sasa hapa ni ambapo anakuja kuwafunzia. Umai umai. Mazoezi mtakura yenye mjai kura mazoezi. Kengangi. Kuna mamba. Kambua hizi mamba hazina meno. Olong. Olong. Nengaragu. Kuna mbaka magradiators manzi. Wawe. Fadei. Wawa. Kumbe hapa nipo manyumbani kwa kina Suwawa. Suwawa. Saram. Saram. Belanen. Okay. Yani hapa akambu sasa hapa ndio tunakagaa sisi ni wabaya sana. Kana nawaambia sasa yeye upande wa Mashorat wanaume anapigaga 1000 kama hajakula. Sasa hiyo akona njaa wanaume 1000 anapiga. Na kisosi yeye abana machizo. Kijana wetu Tai Po hakuacha zile video game zake. Mwanzo wa yeye ni kijana basi anapenda sana nini? Hakuacha zile video game zake. Arazibeba. Alright. Asante sana. Walikuja basi wakajiseti kila mtu akachukua position na stara kama hiyo na kupolea simu zake basi na design zake, kila mtu basi akishughulikia mambo zake na kadhalika. Na kijana bado anajifunza vinyo ambavyo unaweza tagua kombora. Ukitagua vizuri unapata pointi. Kidogo hivi kumbe hapa kuna ndovu mwizi. Ndovu ikaiba hapa basi clips zake. Ai. Punde si punde tubiri naye akakuja kanugu akaiba hapa basi video game. Na ukitaka sasa akasirike chukua ile video game yake. Ah, punde si punde nao nguruwe ndio ikakuja kukunia. Kwa Braki. Hapa kuna nguruwe inauliza Braki yako wapi? Ako wapi Braki? Mimi ni nguruwe. Ako wapi Braki? Sasa nguruwe ziko hapa zinauliza Joroge Braki yako wapi? Lewa Joroge Braki ndiye mtu anadiriki sana na nguruwe. Sasa nguruwe inauliza ako wapi Joroge Braki? Haya haisuru. Naye jamaa wetu Tai Young akichapa chapa roundi akaona Suwawa. Na kuna wakati moja alimuonaga Suwawa akamnoki. Kumbe Suwawa anafanyaga mazoezi na zaidi anajua technique za nini? Anajua Thai boxing. Suwawa. Wa Thai boxing. Akamuona kai sasa hiyo ni staili yake ya kunoki mtu. Ananoki mtu anaanguka. Ndagwa nawe.
anaanguka sasa. Sasa kwanza anaepa suwawa. Huyo manzi jina lake ni suwawa. Suwawa. Na suwawa ni waya ya stima shasha. Kanta suwawa. Okay, sitaanza kumfunza kwanza juu mimi yenyewe hata nikifunza mtu anaumiaga. Kwanza mtafanya mazoezi na suwawa. Nigere murubio nini mudule hatari mno huko. Hebu fanyeni mazoezi juu staki mazoezi yangu ikianza mtaona venye mtaumia. Ninaomba kamweka mazoezi mwana tani. Lazima mfanye mazoezi muwe wakali kama mimi. Haya, tena kijana wako ameporea. Kaibiwa tena. Ah, ni ulimu. Kale ka video game kake. Kanugu kameiba. Sasa kijana wetu alicheka kona hapana. Hiyo mwezi naenda nao tena. Kwanza kanugu kanaiba na kanapelekea katoto kake. Sasa kijana wetu basi ni kuifuata shasha. Taipo, ni kufuata. Sasa unaona pale mimi nafanyaga mazoezi. Hapa mimi narukaga baka kule down sea level. Nikiwa juu nimefanya soma soti 56. Mimi ni mnoma. Wacha ni kuonesha venye samaki na kamatagwa. Oka. Haya. Time me. Anko yake ametime samaki. Lakini yeye alikamata samaki mbele anko yake. Anko ndio yeye nimekamata. Eno. Unajua mimi nilikuwa nataka kushika zikuwa sita mara moja, lakini kama unajua kushika tutakula tu hiyo yako. Mimi nilikuwa nataka nishike samaki sita. Chang. Shalala. Matunda. Hiyo ni design ya kuchuna matunda. He? Wewe mogoroki. Suwawa. Hiyo ni design ya kuchuna matunda nani. Sasa naye Taipo ameapa atapatiwa simu yake, atapatiwa video game yake. Unaona? Ndio kuipea boro. Utajoea kidogo kijana. Kwenda kuanguka, aliangukia ndovu. He? Thank you jogu nyamo. Asante sana ndovu. Kijana wetu anamwambia hapa basi yule ndovu, asante mwanzo. Akugonga chini, aliangukia ndovu. Jangili naye ndio huyu, ni wakati kidonda kinakuja kupona. Ana imagine hakupata ule uswadi. Ana imagine alikuwa ameuguza hivi na mikono yake. Na kisha ile familia ya Kikorea kazi ya basi asiweze kuchomoka na zile 30 million dollars anatokwa na mazimu. Kuhivyo aliambia magaidi wake hataki kujua na hataki taka kujua, basi hawezi akajua. Kenya ambacho anataka ni kujua pale ambapo hawa magaidi walipo, zaidi huyu kijana kwa jina la Tai Yang. Mwanzo Chris of King, the sword of Chris of King anaohitaji. The sword of Chris of King anaohitaji. The 30 million hizo ni zake. Na hii familia itakuja kupenda shasha. Peter King ameamua. Haya. Life. Master kuja tufunze. Oh! Mimi nitawaumiza. Kwanza funzueni na suwawa. Hebu kwanza fanya sparring na suwawa. Suwawa? Ai, mimi sitakai kuumiza wasichana. Kame na ngoma, niko na nyabirie. Kwanza Taimia kaambua kwanza aingie. Wafanya mazoezi na nani? Taimia na suwawa. Kwanza jamaa wetu akaingia, Taiyang chini. Haya. Wacha ujinga. Sadana. Huku ni mazoezi. Anko anawaambia mlikuja hapa mazoezi, sitaki upuzi. Okira. Hayae. Osio ni suwawa. Eni. Huyo ni suwawa anakuingia namna hiyo. Na mimi nikiamua kukuvamia. Ha? Sasa ni suwawa na Taimi. Kwanza wafanya mazoezi basi suwawa na Taimi. Niko kwanza ni Taimi. Suwawa na Taimi. Taimi pia anakuaga mdedri. Suwawa na Taimi. Sasa hapa basi anko kana nawaambia huyo ni suwawa. Je, yeye? Wawe. Suwawa na Taimi. Wako fiti sana tena zaidi wote wawili. Okay, nyinyi msiendelee, inaonekana mko fiti. Otherwise sasa wakati wangu wa kuanza kufunzwa kwa karibu. Lazima muwe tayari. Okay. Otherwise sasa mimi ndio mnoma sana. Haya, walikuwa wote kupikiwa msosi. Gaja. Dokolia. Okay, kaeni kama mtaki kukula mkae tu. Ino ni bibi ya jogu. Hiki ni gitono. Kulani hii ni chakula tunakulaga hapa, inaongeza mwili sana. Hii ni nini? Hiyo ni dinoho.
스넬로 스넬 아 랄랄라야이 농담해 아고 와 왔다 우제 우주이 이제 vitu tunakuraga hapa ni vitu zingine funny funny isi nasi ni dhiraku dhiraku sasa walikuja kuletwa hapa basi samaki na kuku na suwa wa waliletewa samaki na kuku na suwa wa mwanzo hapa basi bila shaka pale hawazoea kukula zile chakula kama vile hapa basi maini ya siafu na kichwa cha dinoho. Kumbe na jamaa wetu walikuja ile style ile kick Frank Spring kick ameishi kuitafuta na ameshindwa. Sasa anashindwa atafanya namna gani? Na babake alimwambia kama anataka kushughulika na muziki lazima kwanza afanye mazoezi na ajue ile teke. Naona? Sasa akacheki akaona anapenda sana muziki. Kwa akitaka hapa basi kuingiza style zake za taekwondo, achanganye muziki na taekwondo. Kwa hivyo akaweka muziki. Bash. Muziki na taekwondo combined. Twende shasha. Haya, Taimia akamletea msosi. Wekua, wekua, wekua. Inakoko na stari ingine mgeni. Haya, kabe wei kire. Nyamani si adino ho. Hapa tunakuraga nyama ya konokono. Hizo ndiyo msosi zenye zikuwara zenye weizi. Geke ne kero, hii ni chero ya konokono. Tunakuraga hapa basi dino ho. Wae, bana chiza. Vitu kama vile sasa ati supu, supu ni ya siafu. Siafu inachanganywa na vitu kama vile grasshoppers, kitu vitu kama vile grand mantis, zote zinachanganywa zinatengeneza supu. Unaona? Vitu kama getono, buibui. Maji ni supu ya buibui. Kifofoi. Lakini haisuru. Wakati ambapo Taimi walifanya sparring wakiwa na suwa wa, hapa basi Taimi kuna style aliona mwanzo. Yeye amesoma taekwondo, hajasoma thai boxing. Na kwa hivyo alianza ku practice ile style ya Thai boxing. Unaona? Mwanzo yeye anajua taekwondo, lakini sasa ameona style natumiwa na suwa wa style ya Thai boxing. Kwa hivyo alianza ku train Thai boxing. Haya, na jamaa yote akaona angahatiroka woru. Okagotha, ogakima. Okaruta makagari, woinamereere. Ogakimanda. Okagotha, okagotha higo. Ukaogerera. Na ni style poa. Yani kufupi hii style inajulikana kama vile Thai boxing. Kahasho kahasho magego. Kahasho kahasho magego. Yaitwa Thai boxing. Asante sana maridadi. Pozi kibisha. Yokaribu. Ibu turudi sasa manyumbani pahari ambapo waliweza kuwacha baba yao na mama yao. Hawa ni watu wameishi kwa muda wa zaidi ya miaka 20. Kumbe ilikuwa ni birthday ya Mona. Sasa Mona alipika chakula mingi zaidi. Sasa Jack anashidwa hayai. Karidhi kukwereko. Mbona umevaa ki Korean? Yeah, all in the... Na ukapika msosi mingi namna hiyo. Edu tamdegu mfinishego. Kai kuina ki. Kwani DJ Afro anakuja huku live. Rrrr. Check calendar 24th. Oh, hata siyo birthday yako, ni birthday yako na ni siku ya bao tuliowana. Yeah. Ile siku tuliowana. It's our wedding anniversary. Oko. Namkiwa chungunda. Yeah, kama vile unajua our wedding anniversary bado inakuwa ni birthday yangu. Sasa lazima tukule kabisa. Tokee kira. Wako hewa tiko ige. Ala. Lakini alimuuliza mzee wake Jakto Jura Mashrat teacher, itakuwaje unaficha watoto ati juu unaogopa watu? Itakuwaje unaficha watoto juu unaogopa watu? Kwani hawa watu wako na pembe? Kwa nini tufiche watoto juu ya watu? Kumbia ni kuzulinda mambo. Na tuna practice ya nini kama tunaweza ficha watoto juu ya watu? Ha? Mimi na wewe hawa watu tunawagonga dondi moja moja tunawamaliza. Wewe, mimi sitaki mambo ya fujo, huku ni Thailand. Kamwambia nyewe ni muoga. Nawanda huku waipa, huku waishinda, uliishi kuvunjwa tu miguu hata tukienda Olympic. Ha?
Sorry. 우리 다 되게 일이 어려 내고. 우리 코나 피카 차쿠라 우쿠레. 완전 자자 멤버 비바야. 그무까 자마 아코이 친다 아빠 바스 트로피요 요. 우리 코 안에다 안 아분지카 무구. Alright. 아, 사서 우코 타이리 쿠푼소 라 미미. 아, 디오 마스터. 우코 타이리. 디오. 운오나 아빠 치니. 웬능. 아빠 미미 나 루카가 바카 우코 다운 나 토케 우코 과바라바라. 니에 디 모루 모노. Hey, mimi ni master mkali sana. Hata baba yako anaweza kuambia mimi ananionaga anatoroka. Hakuna mtu mnoma kama mimi. Sasa stari naweza kukufunza na ninaanza mara moja. Nitakufunza stari moja deadly sana. Hii stari hakuna mtu anaweza kukupiga ukitrain. Hii technique ni deadly sana. Hii ni technique moja mbaya sana. Goja ni kuje. Goja ni kuja ni kufunza hiyo technique ambao ukijua hakuna mtu atahai kuweza kukupiga. Wee. Okay, na kugojea nkuu kamu. Tayanga. Lakini Tayanga bado naendaga basi kwa zile mziki zake. Na babake alimuonya. Babake alimuonya. Lakini yeye huwaga basi anaenda usiku wa manane. Wacha ni mimi. Unaona hivi ndivyo waga anafanya, anachomoka usiku anaenda hapa basi kwa hakuna mtu ambaye anajua. Mwanzo anataka kuendelesha karia yake ya mziki. Kitu na ambacho alionywa na babake. Unaona? Ni kitu na ambacho alionywa na babake, lakini waga anatoka nyakati za usiku wa manane. Unaona? Waga anatoka nyakati za usiku wa manane anaenda kufanya zile shughuli zake shasha. Sasa hawa nao wameishi kuletana juu. Mwanzo Jackton anajifanya hajui kuomba. Mona akakuja akaomba. Unaona? Akakuja kwa dhabihu basi na akaomba. Kisha akakuja ni Mona sasa. We ni wakati wako wa kwenda kuomba my dear. Ndirao ya Kitai. Arume matiho ya ga. Kitu tilije. Nenda ukaombe. Ah nini? Wanaume waombagi. Maombi ni ya wanawake. Sawa ati ni kujifanya ye ni mnoma. Anajifanyaga bibi yake ye ni mnoma. Wanaume wa bagi ni kidirao ya liu. Dirao ya keitali. Naomba nini yenye sina. Kambo kuenda tu kuomba Buddha. Enda uombe Buddha. Chukwa. Nini? Wanaume wa bagi. Sikia. Mimi anataka kujifanya kichwa ngumu. Juu anaonaga bibi yake anajua machorata anaweza mkalia. Sasa anatime bibi yake akienda anakimbia anaenda kuomba. Cheki. Okwanio, okwanio mono. Utagogo wa kijana yangu. Sasa alikuja mbio mbio bila bibi yake kuona, unaona? Oh, haya, wanaume waombagi. Atikoya, unanikelea. Mimi hata siombi, hata nilikuwa yani na nini. Siwezi omba, wanaume waombagi. Wanaume ni dume, naomba nini sina. Nyanya. Nyanya nani? Unadanganya nani? Halo. Wanapreyaga disaini kama hiyo. Sasa na kijana wetu hakika anakujaga kucheza mziki. Usiku nenda usiku rudi. Ikifika wakati wake anacheza mziki kibisha. Mwanzo anataka kuipuka kuwa mshindi. Check maneno shasha. Ebu mkagua akicheza mziki. Yuaitwa Tai Yanga. Anaitwa Tai Yanga. Wah! Juye anachanganya tai kuondo hapa basi na kudansa. Anageuka kuwa basi mdedri zaidi. Asubuhi ndio anaelekea manyumbani. Kumbe magaidi wameishi kutafuta pahari ambapo kina Tayangu wanakaga. Siku nenda, siku rudi.
Na kwa hivyo wakati moja alipata watu wakielezea, akacheki wale magaidi, akawagundua. Lakini akawa already ako too late. Cheki, mwanzo magaidi wameshachomoka na amejua kabisa kabisa ni wameenda kutafuta. Akacheka kaona kuna kapikipiki. Nikao, nikao wewe mtu wa bodae. Tutaongea. Nitokwara neria. Raka tamboroka. Pikipiki kufika hapa, ya juu kuweka na gia namba 3, akarudisha gia namba 1, ikasimama. Ah, ni ulimo. Tena. Kitambo basi bila shaka pari afike, magaidi wameshafika manyumbani kwao tayari. Wololo yaye. Makosa. Ashalala. Ni wakati anaamuka hapa basi bila shaka pari manze wetu time. Nae suwawa. Akavamiwa. Kidogo. Manyumbani chaso ni kitanzi. Wewe. Mumetoka pari, mumetoka munakuja hapa. Suwawa. Time. Ina suwawa. Mwisho wanza majengeni shasha. Wewe. Time shasha. Mekukunda mshini kiramane. Taipo. Wakiwa na kana nko yake. Bas. Mtoto. Toka ni kuonesha venye huyu mtu anagongagwa. Wa. Cheki manze kwa jina la suwa wa. Santa sana suwa wa. Time. Santa. Bavare mimi ni mbaya. Goja. Rrpua. Nani alitupwa nje? Yule mbaya. Uncle Khan. Namna gani? Ah, mercenary. Oye. Suwa wachunga. Huyo anakuwaga mercenary. Na huyu manzi. Huyo jengini na huyu manzi. Hawa sasa ndiyo umeme shasha. Hao ndiyo uwe umeme. Suwa wa. Kwenda kufanya sima sotarue kilwa moja. Akatupa fahamu suwa wa shasha. Majengini na wengine mishia rasha kapara ndiyo wanani. Wakati kijana waitu tayanga. Anakuingidia. Ndovu nayo. Nekuko tatawe ndovu. Oh, utaneo. Ah, lakini kijana kwa upande wa juu maskini wa Mungu alionekana. Majengili wakamchukua. Ah. Taipo alichukuliwa na majengili. Cheki. Ai, time ya kadai never. Amweze mkene na mtoto wetu. Time shasha. Lakini kidogo manzi wa kigaidi. Twende round 2. Cheki. Wawa. Kitanze shasha. Time na na manzi wa kigaidi. Cheki. Chukua erbo. Na wewe kamata. Pata teke. Maskini manzi. Kisha. Spring wheel. Wekwa kando. Manzi wa kigaidi. Wakati ambapo jamaa wetu anafika, mtoto amesha chukuliwa tayari na majangri. Na ni kuchomoka wanachomoka na yeye. Hawa nao wametandikwa wakawekwa wote pamoja. We. Nyau. Aliwanza. Cheki. Sha kuingilia sasa tayanga kwa mzima. Amekuingilia kiwa mzima sasa tayanga. Masenari. Maskini. Oi. Lakini kidogo hivi tunugu, tukachukua ile game, tukaweka mziki. Bash. Dancing. Taekwondo. Twende shasha. Nina dance, na ninawaona kawo. Okaisia naisi. Nina dance kudansa ndiyo. Na kisha ninawaona kawo. Kenya hamdawai ono. Ndo mborosi ya varo. Atinini. Hatutaki what? Hatutaki nye. Ukirete nye. Fimbo chapasha lala. Wewe. Anakula mziki na kisho na waandaria. Mulaigwa. Hatutaki nye. Ndoningo. Gama. Mayau nye. Shalala. Wasikia kijana. Hatutaki what? Hatutaki. Nye. Kijana amekuja
sasa kuchanganya ziki pamoja na taikono na kuja kuwa na redi zina nzingirisha mwawaiyo na chacha. Eee! Ndina uga aterere! Hatutaki ma! Hatutaki nye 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 nye! Rrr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 
mateke mutayapa mutayapata. Twende sasa masenari. Masenari, masenari kitu gani? Masenari kama kajima meye unyo meye unye nye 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 meye unye nye nye nye. Hatutaki nye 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 nani nye nye nye. Hatutaki. Ukilete hizo mateke utazipa, mateke utazipata. Wewe tayang rakisan zaidi kisha fimbo chukua. Wa ni muru, ni muru. We haya, hiyo ni tekniki gani? Ni ndiye kuruta haro yako toro ndiona na onyuna ngi adu akambu. Unasema nini? Na mtoto amechukuliwa. Ah, na aliambiwa na babake yeye ndiye protector. Aliambiwa na babake yeye anafaa kuchunga watoto. Yeye ndiye mkubwa na anafaa kuchunga kila mtu. Sasa ndio hiyo. Mtoto ameenda. Ah, ataambia babake nini? Kijana wetu akakumbuka venye aliambiwa. Hapo unaweza ruka na ulanda sifri. Dukaga maigi mono hani. Kuroga dana ruga maigi. Na dukaga na soma. Akamini venye aliambiwa na kan. Kwa hivyo aliruka. Cheki. Mpaka upande wa down sea level. Ni kukosa otherwise. Mwanzo hataki magaidi waende na mtoi. Mbele magaidi wakine na mtoi. Iyo itakuwa sasa ni kitanze baina yake na babake. Sasa kutakuwa na ugomvi baina yake na babake. Kitu na ambacho yeye hataki sasa. Wa! Ala! Cheki manino. Sasa alichomoka unyoya. Kijana wetu tayang sasa. Alichomoka mbio mbio. Mbio mbio. Lakini kufika maskini wa Mungu kwa junction, akapata amefika akiwa 3 rate. Kufika amefika akiwa 3 rate. Mwanzo tayari magaidi wamechomoka. Wa! Sasa babake alipigwa mwashiriano akaambiwa time me watu wote wako hospitalini. Ndio babake sasa. Alipigwa mwashiriano. Hello. Watu wako wote wako hospitalini. Walikuja mbio mbio wakuwa na bibie. Wakapata sasa hospitalini kuna manze fulani amefungwa kila pahali wakadhani ni time me. Kaanza kumuita time me. Mama arabu gani? Time me. Oh, ina kokoraga marako raga. Na ndio huyu sasa time me. Ma. We mam, ndio huyu mimi. Oh, gai. Tunadhani ni wewe. Tumi ndo tachunganyasa. Kuistukia sasa tena upande mwingine ndio unaye suwa wa. Changushira. Tulia hore, kore, tulia hore. Kuistukia tena upande mwingine. Wanaza kulika watu nisao. Akaona simu. Simu ya Taiyang. Venya naendaga kucheza mziki. Punde si punde. Ah, no da kuna tika marangu dhile berene. Mangiro nile. Nivenye tu wali nugonga mbereni. Nugu. Ni kuambia uchunge wale watoto wengine. Kazi yako ni kushinda ukienda mziki. Sasa angalia, Taipo ametekwa nyara juu yako. Taipo ametekwa nyara na ni juu yako. Enda sasa ukacheza mziki. Enda. Enda ukacheza mziki tuone kama mziki zitarudisha Taipo. Mziki si ya goma. Alifukuzwa. Kwanza nafukuzwa hospitalini. Hana era. We moru we mu ah da kuira tiga marago dire bere ole igira me kire ati nini ni venye wali nigonga kwanza venye nige wafanyia mudhe. Sasa hatimaya kwenda kurudi nyumbani tena ndio hawa magaidi. Aish suwa wa ama zaidi hapa basi bila shaka pale mona taimi na jakto jangiri ndio huyo. Akwambia I have your son. Kama kai mwana wito mtigemuru tadhimu ini. Hamwezi mkamtoa kwa simu wacheni kujaza. Taimi na mona. The address so kutangana. What do you want? Ndiyo uko na mtoto wangu nimeona. Unataka nini? What do you want with my young son? Patwa moja. Hey, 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 hey. Dokuma dash! Usijaribu! Sijaribu utafanya nini? Ukabawe. Hajima. Hajima. Niroke demen pigi ningoze. Unataka niue mtoto wako? Hajima.
wachana na yeye tutafanya venye ambavyo unataka. Tule. Gomeno. Ukandura ndura kidora. Unanitamea mate imechanganywa na kamasi. Wekwa kando. Jangili akawaambia sikizeni. Wakati wa exhibition ya The Sword of Chris of Kings, nyinyi ndio mnaenda kufanya exhibition ya martial art. Kama mnataka mtoto wenyu akiwa uhai, mchomoe huo uswadi original, mweke huu fake na mletee hiyo sword. Kama mnataka mtoto wenyu akiwa uhai, mtoe hiyo sword fake, mtoe hiyo sword original, mweke hii fake, mniletee hiyo original. Msipofanya hivyo, ninamuua Typo. Kumbe naye Suwawa alimhurumia sana kijana wetu Tai Yang wakati mapo hapa basi Tai Yang aliweza kufukuzwa. Kwa hivyo Suwawa alimfuata. Suwawa alimfuata hapa basi kijana wetu. Sasa hawa hawana otherwise, as long as wanataka kuokoa maisha yake Typo, lazima waibe ule uswadi na waparekee majangili. Zaidi kwanza Taimi wakiwa na Mona ambaye ni mamake, wanafikiria yale mambo wanatokwa na wazimu. Chaguo ni moja tu, lazima watafute ule uswadi, lazima wauchukue ule uswadi. Na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale waparekee jangili ule uswadi iwapo wanamtaka mtoto wao akiwa uhai. As long as wanataka mtoto wao akiwa uhai, lazima waweze kupeleka ule uswadi. Sasa washanala watafanya nini maskini wa Mungu, wala watatenda nini? Serikali ya Thailand imewaaminia kufanya exhibition ya martial art karibu na ule uswadi. Sasa naye mtoto wao maisha yake yake kwa hatarini, na lazima waweze basi kuiba ule uswadi. Kumbe Uncle Khan hajuwagi chochote, saini alikuja kufunzwa. Sasa mwanzo Tai Yang amefukuzwa pale ambapo Tai Yang anafanyaga kwa ile exhibition. Sasa yeye ndiye atafanya. Okay, dokumania komania. Kwa hivyo Uncle Khan hajuwagi chochote, ni ngobe. Uda kasho. Uda anda. Garoroka. Uda adhiyo. Uda adhiyo. Hup hup. Uda anda na mokonyo. Guruka, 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 guruka. Guruka olimue, guruka olimue. Kabu hapa kuna kuguruka. Uncle Khan. Ay, ay, ay. Sasa kumbe pahari na ambapo hapa basi na yeyari kuja kulala kijana wetu hapa basi Tai Yang. Arapata rotikano pia na isu wawa. Alikesha kimwekea urinzi kijana wetu Tai Yang. Tai Yang hajui afanye nini, mwanzo hakika yeye anapenda mziki. Lakini kusukia sasa tena ndiye huyu Suwawa. Aish. Suwawa. Okay. Lala ile usingizi nimebakisha. Chini. Namfunika namwambia lala, lala unahujatosheka usingizi. Nimelala yangu. Nilikuwa nataka ulale baka usingizi yangu. Manza akamwambia hapana, niliona uko peke yako, nikaamua hapa basi kukufuata. Suwawa, asante sana. Yani anampenda kijana wetu Tai Yang, ni venye hataki kushinda akimwambia. Naye kijana wetu Tai Pong aliamua kuhepa. Hamsa kibila Kenyatta makadaraja urudi mbele yake jangili. Kukamatwa akapora jangili simu, cheki simu. Mwanoyo, wewe we mwana simu faster faster. 0724279649. We Cobra Sere, asante sana kijana wetu. Typo, uko wapi? Kijana kampe direction. Bas, tumia GPRS, ufuate simu pale ambapo ninapiga simu kuja unipate, mwanzo nimetekwa nyara tayari. Wakati huo huo naye kwa exhibition basi na kwa show za Thailand, hilo Taekwondo family watu wa Korea watakuja kufanya exhibition na uswadi utakuwa hapo, kisha hatimaye watu wataendelea kujionea uswadi wa The Sword of Chris of Kings. Wow. Kuna wanamuziki walikuwa wanacheza muziki, hatimaye wanaondoka, na kisha hatimaye kuna kuja family of martial art wana Taekwondo wakuja waonesha ujuzi wao. Na hilo sasa pale ambapo jamaa wetu Tai Yang anafanyaga, sasa ni Uncle Khan ndiye atafanya, na Uncle Khan hakaelewi. Santa exhibition huyo akapasiwa kabre jagogwa deolimo rekegua ni noto nyitanie na mata inda, kisha akawekelewa
Santa sana. Lakini sasa ni wa this time round na Peter King ako hapa kuhakikisha ule uswadi utaibiwa. Kama wakati huo huo naye manza kambo nikimaliza risali moja ita polisi. Sawa? Ukae hapa nikimaliza risali moja uita polisi. Bye. Suwawa akawatwa. Kama yana. Suwawa ameambiwa risali moja likisha aende aita polisi. Haya, jamaa wetu akakuingilia. Tai Yang. Basement za kimagaidi. Mishoni ni kuwa Tai Ponga. Kucha tu. Hai noku. Na uchunge. Mwanzo magaidi walimuona, cheki. Majangiri ndio hawa. Akajua sasa hii simu hata siweki chini. Nyinyi huko na bradhangu. Mtapenda. Jiroge dutu. Jiroge dutu. Kimani duya. Ha? Kimani duya. Mwagigetono. Eh? Danikani munyo. Shalala. Danikani munyo. Wote kando. Punde si punde. Ayayayayayayayaya. Irogoge. Eh? Irogoge. Animdendri. Irogoge. Yaya we. Kweli wetago irogoge. Akakamatwa. Oye, Tai Yang badala msaidia Tai Pong. Alikamatwa. Sasa ni wakati wa kuchukua uswadi. Asante sana. Pozi kabisha. Sasa cheki venye uswadi ulichukuliwa. Uswadi ndio huo. Kiria. Manza kachukua uswadi fake, akaweka kwa nguo zake stara kama hiyo. Time. Sasa cheki venye Time aliruka, akaweka ule uswadi fake na kachukua ule uswadi original. Tuliaisi. Mwenoyo. Aliluka, checking. Akaruka katua ura uswadi original wakiwa juu, akaweka ura uswadi fake star kama hiyo, na akarudi chini na exhibition extender ya star kama hiyo. Na Peter King akaona kile kitendo. Watu hawaku chanuka, hakuna mtu alichanuka isipokuwa basi Peter King yule jingili. Mwanzo yeye ndiye alikuwa amewaagiza wafanya hivyo, wapende wasipende, lazima wampe uswadi ili asimalize mtoto wao. Basi wakamaliza hapa basi exhibition zao, na kisha hatimaye wakawapa watu wote heshima, na kisha hatimaye basi wakaamua kuchoma uswadi ndio huyo mdhe. Basi hii ni kuwa typo. Hii tumefanya hivi ili tuweze kuwa typo. Bash maridadi. Pando nyuma Kan anafuata. Anko Kan. Walikuja kagojea magaidi hawawaoni. Tafanya namna gani? Okay. Nini mkae hapa? Nikimaliza risali moja kama sijakuja, muita polisi. Mkae hapa. Mkae hapa nikimaliza risali moja kabla sijakuja, muita polisi, sawa? Tena kama isiki. Kan waangalia watu. Nikimaliza risali moja kabla sijakuja, muita polisi. Na mbona umeenda kararagio? Unaona? Kata kiongozi singoera. Sawa. Agumo. Ha? We, angalia watu. We ndiye mwanaume. Okay. Ah, hati gagi mira haro watu kama tadhira. Akaita kwa maania kwa maania. Watu wakikuja kuleta fujo nitawaua. Haya. Jakto. Okay. Nikimaliza risali moja kabla sijakuja, muita polisi. Unasikia? Mama. Akisema amesema. Ara. Oh, okay, sawa. Akachomoka. Cheki. Bibi yake Jakito. Haya. Time na ndio. Yeah. Nikimaliza saa moja kabla. Ah, eda najua venye nataka kuniambia eda. Ki, ino ni familia yango maadheli. Sasa mpaka Kana nadai. Hii ni familia ya mashetani tupu. Haya, akakaa. Oh. Mimi siwezi toka hapa. Haya, haisuru. Cheki maneno. Upande wa sasa ndiye huyu Time. Pata moja akamweka kando. Santa sana Time. Punde si punde jangiri na bunduki. Kushtukia mamake na babake pia wameshakamatwa vivyo hivyo. Sasa mamake akaanza kumuhanda Time. Wacha nilikwambia ukae hapo. Sasa umekuja kufanya nini? Nilikwambia ukae hapo. Kwa nini umekuja? Nilikwambia ukae hapo. Kwa nini ulikuja? Sasa Jack tu anahanda mbona? Mbona anahanda Time? Time atahanda.